mbili sisi wabunge na governor ndaweze tumwachilie aende afanye kazi nyingine. Waziri Kindiki, sisi watu wa Lakdera leo tuko na furaha sana vile umekuja hapa kuzindua sub county mpya ya Shantaba. Hii sub county imekaa miaka saba bila kuzinduliwa. Jana ulipotupatia masaa 24 tulifurahi. It was short notice, lakini we are very happy. We did our best. Hii function leo ikuwe vile ingetakana ikuwe. Sisi tunajua wewe ni mtu ambaye mchapa kazi. Tunajua kwa siku unapita 3 sub counties, 4 sub counties, insecurity issues, administrative issues. You know a very busy person. So we appreciate. Tuna appreciate ile time umetupatia hapa leo watu wa Chandaba ili uzindue hii sub county. Kwanza mimi umeniendelea mzigo kubwa sana. Kwa sababu kila wakati every other time nikipita hapa naambia sub county ndikuaje. Na sasa jina hata nakwaza vile utaambia wananchi. Lakini leo umeniendelea mzigo sub county ya Chandaba. Kwa Chandaba umekuwa reality na leo unauzindua. Sasa waziri, thank you. Waziri, pia tulikuwa na sub county nyingine Utanga Banana sub county ambayo tunataka operationalization yake ikiwa baby by next. Na sasa hivi ninaambia is it ready, nenda saa hii. Nikisema kidogo we are trying to build infrastructure maybe in the next few months it will be hii sub county. Asanteni kwa kufika hapa. Waziri, vile wenzangu walisema, walikuwa wengine wamesema, tukwanga na shida ya kati yetu na border ya Solo. We have a problem there. It has been there for a long time. But this is government came in, nikibanga mepoa. Last time, when tulikuwa na wewe kwa meeting, umesema, utapeleka huku Astu. You will have an Astu camp at Camp Samaki. Hiyo bado hajakuwa. Na bado tunangojea hiyo Astu utapelekea huko. Vile wenzangu pia walisema, ama wale ambao walikuwa mbele yangu wamesema, hii ni sub county mpya, it has only one division. So we need two other divisions, at least Sabena na Afon. Na kulikuwa na two divisions ambayo imekuwa gazetted. Asante sana, umesema Malimu itakuwa operation very soon. And I think we have the infrastructure of the summer to come very soon. And then maybe to come also in Afatilia. Appears to look on at 5 locations and 7 sub-locations. All those administrative units was gazetted during wakati mheshimiwa Shidia alikuwa mbunge. Na sasa ni karibu miaka saba haijakuwa operationalized. Governor 007. Pia tunashukuru yeye. Yeye ako sina hapa. He's from ametoka mbali kuja hapa kushirikiana sisi kwa sababu hii yeye ndiye alikuwa mwanzilishi. Yeye ndiye alifanya bidii ya gazette hii sub county. Bwana waziri, Lakdera ilikuwa na shida ya drought kwa wala soldiers. Watu wetu hapa mfugo yao imeisha. Sasa kurudisha hawa watu pahali walikuwa zamani. Zamani walikuwa self dependent. Walikuwa na mbuzi, ngamia, ngombe. This sub county size it has the highest number of cattle. Lakini size watu wetu are in poverty. So kama kuna ile tungeweza kusaidiana na serikali kurudisha hawa watu vile walikuwa zamani, hata kama si 100% at least 50%, ingekuwa mzuri sana. Saizi ukienda kwa hii barabara ya lami utakuta every 5 km kuna village. Every 5 km kuna village. Those are IDPs. IDPs are drought. Here security ya drought. So tungeweza kama kuna vile ambayo tungeweza fanya kazi pamoja na county, at least hawa watu tuwafanyie restocking. Bwana waziri, kwa vile umesema uko na haraka, leo ningekuwa nimeongea mambo mengi sana, lakini furaha yangu kuu ni kwamba hii sub county imezinduliwa na imezinduliwa wakati mimi ni mbunge. Hii heshima ni kwangu na kwako pia. Na tunashukuru pia
especially His Excellency the President, Dr. William Ruto, at least to allow you kwenda kila pahali kufungua sub counties. Kwa sababu kama si yeye, tulikuwa na mawaziri wengine last year. Hakuna shuka alienda kufungua county mali fulani. Vile mwenzangu alisema, ati ilikuwa nafunguliwa na DCs, the county commissioners. At least you have put a lot of importance on these sub-county issues. And they're very important, in fact. Kwa hivyo, nikependa kuita wabunge wenzangu